Februari 14 ni siku ya wapendanao. Natumai sisi wote tunaelewa wapendanao ni watu wapi. Ni watu wawili ambao wana malengo pamoja, ya kuishi pamoja au wanaishi pamoja. Ni watu ambao wana malengo ya kujenga kizazi kimoja. Ni watu ambao wanaitifai kuwa mwili mmoja. Lakini ni siku ambayo watu wengi sana hawajivuni wapenzi wao tena. Ni siku ambayo utapata watu wengi wakiwa watawaposti rafiki yao, lakini hata mposti yule mtu ambaye ana maana kuwa naye katika mahusiano au kuwa naye katika mapenzi. Na kisa hiki kinajaribu kumaanisha kwamba iwapo utakosa kupostiwa wewe, iwapo utakosa kusherekewa wewe, ina maana kuna mtu mwingine kando na wewe ambaye wanamsherekea. Na iwapo utakosa kusherekewa wewe pia, ina maana ya kwamba wewe hauna uthaminifu wote katika yale mahusiano, au yupo zaidi ya mtu mmoja ambaye itakuwa ni vigumu sana kuwasherekea wale watu wote kwa pamoja. Kama hukujua, basi jifunze kutambua.